Habari za leo, naitwa Ashura, ni mwanasheria na mwanaharakati wa haki za binadamu. Takriban mwaka mmoja uliopita ulizuka mlipuko wa ugonjwa unaosababishwa na virusi vya corona, na dunia nzima imetaharuki kutokana na usambazaji wa ugonjwa huu kwa haraka na udhibiti wake kwa mgumu. Na Tanzania sio kisiwa kusema tungeweza kujitenga na mashambulizi ya virusi vya ugonjwa wa corona. Na kulingana na ripoti ya hivi karibuni, kuna wasafiri ambao walitoka Dar es Salaam ama Tanzania kuelekea huko Denmark na walikutwa na virusi vya maambukizi ya ugonjwa wa corona, na bahati mbaya zaidi ni virusi hivi ambavyo vimejibadilisha, vinajulikana kama virusi kutoka ukanda wa Afrika ya Kusini. Kwa hiyo inaonesha kwamba ushahidi wa kimazingira kwamba kuna uwepo wa virusi vya corona Tanzania. Na hasa ukizingatia pia hivi karibuni kumekuwepo na vifo vya ghafla, na vifo vingi vilisababishwa na mfumo wa upumuaji. Na kwa mujibu wa wataalam, ugonjwa wa corona unashambulia mfumo wa upumuaji hasa kwenye mapafu. Na ningependa kuchukua fursa hii, japo mimi si daktari, kutafsiri maelezo ya daktari mmoja kutoka kwa Marekani ambaye ameonyesha mbinu ambayo amesema yeye na wenzie wanatumia katika wodi ya wagonjwa mahututi wa corona ambayo inajulikana kama ICU. Na akasema mbinu hii inafaa kwa mtu yoyote mahali popote ulipo, kwa sababu inasaidia kuhakikisha kwamba una hewa ya kutosha kwenye mapafu na kuwa na mrindimo wa kutosha oksijeni kwenye mapafu. Kwa mujibu wa mtaalamu huyu pia alisema kwamba corona inaathiri zaidi mapafu ya chini. Inatengeneza aina fulani ya ute mzito ambao unaweza ukafunga mapafu yako kama simenti vile. Kwa hiyo kwamba mbinu hii alionyesha kuhusu kuingiza hewa ya kutosha kwenye mapafu ni kwamba inasaidia utakapoinama, kama kuna ule ute manake upande juu, alafu hewa ya kutosha ipate kuingia ndani. Lakini zaidi ya mbinu hii ya kuhakikisha kwamba wana hewa ya kutosha ndani, ameshauri pia kwamba watu watumie kinywaji cha mchanganyiko wa tangawizi, binzari na asali. Ya kwamba kama una ule ute mzito umetengenezwa na corona, basi kinywaji hiki kitasaidia kuyeyusha. Bila kupoteza muda, ningependa kuonyesha kwa wale ambao wangependa kujua mbinu hii ya pumzi kwa Kiswahili. Alisema kwamba unapiga magoti kama hivi, alafu na mikono yako viwiko vinashika chini, alafu unakutanisha hii mikono yako na kichwa kinaegemea hapa kwenye mikono. Alafu kwa hiyo unaona kule juu kumebinuka, inasaidia kwamba mapafu yanaelekea chini ili utakapovuta hewa, manake inaweza kufika mpaka kwenye mapafu, hayajabanwa, hayako wazi. Haya, tuangalie. Umeona, nimevuta pumzi ndefu ndani kwa njia ya pua na kutoa kwa kukohoa mara tatu. Na nilipoivuta pumzi ndefu ndani, nilishikilia kwa sekunde 10, maana yake nimehesabu 1 mpaka 10. Lakini pia mtaalamu alishauri kwamba nimefanya hivi kwa kifupi kama mfano, lakini alisema kama una muda hata masaa 6, masaa 8, unaweza kufanya mbinu hii ama zoezi hili kujihakikishia kwamba una hewa ya kutosha na mrindimo wa oksijeni uko vizuri kwenye mapafu yako. Lakini pia alishauri hata wakati wa kulala, watu walale kifudifudi, kwa maana ya kulalia tumbo, kwa sababu utasababisha mapafu yako yawe wazi, na hata ile hewa ndogo ambayo unayovuta wakati umelala inaweza kufika mpaka kwenye mapafu ya chini. Wakati huo huo ukitumia kinywaji cha mchanganyiko wa binzari, tangawizi na asali, ili kama una ule ute mzito ambao corona inatengeneza kwenye mapafu, basi uweze kuyeyusha. Ninatumai video hii itawasaidia ambao wangependa kusikia, na mimi na ushuhuda kuhusu watu watatu ambao niliwasaidia Tanzania, pamoja kama mimi sio daktari, bali ni tafsiri tu maelezo ya daktari huyu kutoka Marekani. Na nilifanya nao mazoezi watu hawa, watu wazima watatu, wawili wanaume mmoja mwanamke, ambao walikuwa kwenye taharuki na walihofia kwamba wanahisi mbavu zinabana, waweze kupumua, lakini nikafanya nao mazoezi ya kuvuta pumzi ndefu kwa njia ya pua na kukohoa mara tatu za mwanzo, na baadaye na kuitoa tu pumzi ndefu hivyo hivyo, lakini kwa kawaida. Kwa mfano, unaitoa kwa njia ya mdomo
Pumzi ndefu. Basi, baada ya hapo unaendelea na zoezi hilo kwa kadiri unavyoweza, na nilisikia habari njema baadaye, walisema kwamba walijisikia vizuri, ile hali ya mapafu kubana ilikuwa imeisha. Kwa hiyo natumai video hii itawasaidia ambao wangependa kujua mbinu hii na labda wanaweza kuwasaidia kwa njia mbalimbali. Basi, asante sana kwa kuangalia, na ninawasihi tu kwamba tuchukue tahadhari kwa sababu corona ipo.